Karibu katika mfumo wa Herzberg Ollams kwa ajili ya maombi ya mkopo wa elimu ya juu. Na hapa ni njia au hatua za kuomba mkopo wa elimu ya juu 2026. Nenda katika link ambayo ni oras.herzberg.go.tz, itafunguka na itakuleta katika maandishi haya ya Herzberg Ollams. Utabofya hilo neno na itakuleta sehemu ya vipengele vinne, 1 2 3 4. Cha kwanza ni menu, cha pili kina home. Kwenye home kuna loan application, alafu na loan beneficiaries na employers portal. Cha kwetu ni kipengele cha loan applicant. Tutabofya sehemu ya apply for loan. Baada ya kubofya hapo, itakupeleka mbele kukuomba ujaze taarifa zako za shule. Lakini kuna NECTA na kuna NECTA. Kibox cha kwanza ni cha NECTA student, wale waliofanya mtihani wa NECTA Tanzania, na kama ulifanya nje ya nchi ni NECTA, utabofya huko. Sasa tuende na NECTA student, tutajaza apply, tutabofya sehemu ya apply as NECTA, na baada ya kuwa tumejaza itatuletea taarifa za shule kama inavyoonyesha hapo. Utajaza candidate type. Kama wewe ni serikali, ulifanya mtihani kupitia shule ya serikali, katika mfumo wa serikali utajaza, na kama ni private utajaza P. Kama ni candidate ni government utajaza S. Kisha kuna school number, utajaza namba ya shule, na kuna namba yako ya mtihani, na kuna mwaka wa kuhitimu. Baada ya hapo itakuletea taarifa zako. Then hapo chini ni application category. Utachagua kama ni degree au ni diploma au ni master. Sasa ya kwetu ni degree, na process hizi pia zinaweza kwenda kwa diploma. Tutajaza taarifa zetu. Baada ya kuwa umejaza degree, bachelor degree, itakuletea place birth. Kama ulizaliwa Tanzania bara au Zanzibar utajaza, na kisha kuna RITA verification. Utajaza verification code yako na itakuletea taarifa zako za cheti cha kuzaliwa, majina yako matatu, majina ya mama mawili, na tarehe yako ya kuzaliwa. Na mwisho kuna entry number, hiyo ni namba ya cheti chako. Kwa hiyo utaenda katika hatua inayofuata ambayo utaconfirm taarifa zako za cheti cha kuzaliwa, na kisha itakupeleka kupewa control number ili uweze kulipia. Kumbuka gharama ya hapo ni 30,000. Utapewa reference au control number na utalipa. Baada ya kuwa umelipa, utabofya continue to create an account. Kwa hiyo malipo ndio yatakufanya utengeneze account. Kama hujalipa hakuna kutengeneza account. Utajaza index number yako, utajaza jina la kwanza, la pili, la tatu, email address na phone number. Hapo utaenda kutengeneza password. Kwa chini hapo imeandika create your password, alafu utairudia password yako, na then uta create account and continue. Kwa baada ya kubofya create account and continue, itakutumia ujumbe kwamba umefaulu. Kwa hiyo utaenda kwenye login, go to login. Kwa utajaza taarifa zako kama ulivyojaza. Login information ni username ambayo ni namba yako ya mtihani kuanzia shule ya kwako na mwaka uliohitimu, na kisha chini utaweka password ambayo umetengeneza. Na baada ya kuwa umefungua mfumo, utakuletea taarifa zako. Kwenye dashboard hapa kuna home, kuna LUG application, kuna basic information, demographic information, preliminary information, kuna education information, kuna guarantor information na preview information, attach a signed form na view application status. Hivi ndivyo vipengele tunavyoenda kuviangalia katika video ya leo. Hapa tunapoenda kuanza ni sehemu ya basic information. Unapaswa kujaza taarifa zako
utaweka passport size yako yenye vipimo vya 120 kwa 150 pixels, na kisha utajaza taarifa zako za NIDA na utajaza taarifa zako za benki. Baada ya kuwa umejaza taarifa zako za basic information, hizo taarifa za awali kabisa, utaendelea mbele kwenda demographic information. Upande wa demographic details kuna taarifa za kuzaliwa, taarifa za makazi ambayo ni namba 2, na ya 3 ni kupreview details zako. Kwa hiyo taarifa za kuzaliwa utajaza, na baada ya kuwa umemaliza taarifa za kuzaliwa utabofya next. Itakuletea taarifa zingine na ambazo ni domicile, ambayo ni makazi, taarifa za makazi yako. Hapa utajaza National Physical Addressing ambayo ni NAPA kama ulivyokuwa umeiomba. Ile reference number uliyopewa utaijaza, na baada ya kuwa umeijaza utasearch, kisha itakuletea taarifa zako za NAPA, na baada ya hapo tutaenda hatua inayofuata ambayo ni preliminary information. Hapa kuna applicant disability. Kama wewe ni mlemavu utajaza taarifa zako, kama sio utaweka no, na kuna father's details. Utajaza taarifa za baba. Baada ya kujaza taarifa za baba, kwanza utaulizwa is your father known. Kama anajulikana utamujaza yes, na kisha itaendelea na taarifa zingine. Utajaza taarifa zake kama inavyotakiwa kujazwa, kisha utaenda next. Ni taarifa za mama pia utajaza kama zinavyotakiwa kujazwa, na kama ni mlemavu utatakiwa kupata barua ya uthibitisho kutoka kwa RMO au DMO, na utajaza taarifa kama zinavyoonekana. Mfano, taarifa zinaonyesha is your mother known, utajaza yes. Is your mother alive, utajaza yes kama yuko yes, kama yupo, na kama hayupo utajaza no. Halafu utajaza jina la kwanza la mama, la kati na jina la mwisho. Kisha utajaza kazi yake, utajaza elimu yake, na utajaza physical address, na kisha namba ya simu na email yake. Na chini sasa ni National Physical Addressing, NAPA. Baada ya hapo utaona ikifunguka taarifa za NAPA. Hizi taarifa ndizo utakazojaza pia na upande wa baba, na kisha utaenda hatua ya TASAF detail. Kama wazazi wananufaika na msaada wa kijamii kutoka TASAF, unapaswa kujaza namba hiyo ya mnufaika ili ikutambue kama unatokea katika familia inayonufaika na TASAF. Kipengele kinachofuata ni orphanage details utajaza, kisha ni guardian detail utajaza taarifa za mlezi. Kama una mlezi utajaza taarifa zake, na mwisho ni preview detail. Kwa hiyo utaenda katika kutazama taarifa zako kama ziko sahihi. Lakini hatua inayofuata ni education, taarifa za elimu. Kuna form 4 detail utajaza taarifa zako, lakini kuna form 4 sponsorship. Kama ulifadhiliwa masomo kidato cha 4 utajaza. Kama ukufadhiliwa utasema no. Na kisha kuna post form 4. Hii ni kama baada ya form 4 ulienda form 6 utajaza taarifa zake. Kama ulienda chuo vyuo vya kati utajaza taarifa zake. Na kisha ni post form 4 sponsorship. Kama
chuo au form 6 ulifadhiliwa pia masomo, utajaza taarifa zake. Na kisha kuna FTC, hawa ni watu wa vyuo, unapaswa kujaza taarifa zako kama ulitokea chuo. Lakini kuna preview details, hapa unaangalia taarifa zako ulizojaza kama ziko sahihi, na kisha uweze save na kuendelea. Utabofya next, na ni guarantor details. Hapa ni sehemu ya mdhamini ambaye atatumika kukudhamini wewe, na huyu awe ni mtu ambaye anaweza kuwa anajua taarifa zako. Aweza kuwa ni wazazi au mlezi ambaye umemweka. Kwa hiyo kama ni mlezi utajaza, kama ni mzazi utajaza pia ni baba au ni mama. Na baada ya kujaza hapo kuna sehemu ya enter sign OTP. Enter sign OTP. Hii sign OTP ni utairequest hapa chini palipoandikwa request sign OTP. Utatumia baada ya kuwa umerequest, itakuja moja kwa moja kwenye namba ya simu ya mlezi ambaye umemweka, na baada ya hapo utajaza hiyo taarifa, hizo OTP ulizopewa, na itatumika kama saini ya huyo mlezi wako au mdhamini wako. Kisha unapokuwa ukiendelea kujaza taarifa za guarantor, kuna taarifa hizi. Utajaza aina ya kitambulisho alichonacho, kama ni mpiga kura, kama ni NIDA, kama ni driving license au ni cha Mzanzibari utajaza, kama ni national ID utajaza hapo. Kisha itakuomba kuweka namba za mtu huyo, namba za kitambulisho ili kuthibitisha taarifa zako. Kama ukiweka NIDA itakuuliza maswali na utapaswa kuyajibu, na ndipo uweze kukamilisha taarifa zako. Baada ya hapo, sehemu inayofuata ni preview information. Hapa utatakiwa kupreview taarifa zako ulizojaza, kuhakiki kama ziko sahihi, na kama haziko sahihi uweze kurudi kufanya marekebisho. Na kumbuka, kila unapokuwa ukitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unaweza kuconfirm kabisa, na ukiconfirm itakuwa inakuletea alama ya kijani. Ukiconfirm ina maana utakuwa umekamilisha hapo kwamba hizi taarifa ziko sahihi, kwa hiyo itakuletea tiki ya kijani. Kama bado hujaconfirm itakuwa na tiki ya rangi kama ya gold hivi. Kwa hivyo hakikisha kuanzia basic information, demographic information, preliminary mpaka guarantor information zimekuwa za kijani. Hapo itakuwa imethibitisha kwamba umeconfirm taarifa zako. Kwa hiyo na utaweza kupreview kisha kudownload page namba 2 na namba 5 kwa ajili ya kuwekewa muhuri wa mwanasheria au wa wakili. Hivyo ndivyo unavyoweza kutuma maombi, na baada ya kuwa umewekewa muhuri wa wakili utarudisha fomu yako kwenye mfumo. Zile peji namba 2 na namba 5 utaweza kuziambatisha na utakuwa umekamilisha maombi yako rasmi. Hivyo ndivyo unavyoweza kutuma maombi ya mkopo wa elimu ya juu HESB. Nikukumbushe like, kushare na kusubscribe Jack Media TZ.